Naam, jamii ya Waluhya ilikaribisha sikukuu ya Pasaka kimtindo kwa kuandaa tamasha ya Luhya Night katika ukumbi wa Carnivore hapa jijini Nairobi. Kampuni ya Royal Media Services ikishirikiana na waandalizi wa Obulala Festival waliandaa tamasha ya kukata na shoka ya obulala kusherehekea desturi na tamaduni za jamii ya Mulembe. Ni tamasha iliyowavutia viongozi wa kisiasa akiwemo kinara wa dap-k Eugene Wamalwana, mwenzake wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Steve Shitera alijumuika na jamii ya Mulembe kwa sherehe hizo na kuandaa taarifa ifuatayo. Mirindimo ya Isikuti ilikuwa kitambulisho tosha kwamba maskani ni ya Mulembe. Wanamuziki kutoka magharibi ya Kenya wakiongozwa na Emmanuel Musindi, Steve K, Ongidi Vincent na wengine wakileta pamoja jamii ya Mulembe kupitia rumba. Na usiku ulivyozidi kusonga ndivyo muziki ulizidi kunoga. Mambo jukwani akipamba moto na kila mmoja akijipa raha kivyake kujiondolea msongo wa mawazo. Midundo hii ikiwavutia viongozi wa Mulembe. Kinara wa chama cha DAP Eugene Wamalwana akimkaribisha mwenzake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuonja uhondo wa Isikuti. Na sisi tunafurahia Kalonzo Musyoka kama rafiki wa Waluhya. Leo tumekuja kujienjoy, si ndio? Sio usiku wa siasa ama usiku wa speeches. Kuwatakieni sikukuu ya Pasaka. Naona tayari ni nzuri. Kumbukeni usiku wa manane Bwana Yesu akasulubiwa. Muhenze mulahi. Mutinye mutinye. Kuchenda halala. Upande wa pili, foleni ilipigwa, kila mmoja akitaka kuonja chakula cha kiasili, kitoweo cha ubuoba yani uyoga, na isindu yani ndege aina ya kware viliandaliwa. Nilitaka kukutana na watu wa Ipo ndio tusherekee. Nimekuja alafu kuna chakula hapa wenye kulietingo hotimondo uboba, na kukutana na watu wa Kenya wote. Tunadhamini sana utamaduni wetu, na kitu tena kitu ile muhimu naenda taka kuambia Waluhya, tushikane, tunaweza fanya kitu kubwa sana hii Kenya. Let's be together, let's celebrate this day. It's a milestone. Everybody always laugh at us. You Luhyas are not united. We are united. You don't know about that. Like for example, what we are seeing at this festival, when people come together and sit, they enjoy. So ni umoja wa Waluhya. Waluhya kutoka pembe zote kukusanyika hapa. Na sisi kama Radio Citizen tunashukuru sana kwa sababu waandalizi wameona ni vizuri watushirikishe. Kuna wale waliotaka kukata kiu na mvinyo asili wa busa ulikuwepo tele. Busa iko tamu, busa iko fiti, ile busa original, ile wamebwaga maji. Kampuni ya Royal Media kupitia vituo vya radio vya Citizen, Sulwe FM, Vuka FM na Mulembe FM vilidhamini tamasha ya obulala. Obulala ina maana ya umoja, na ndilo swala jamii ya Mulembe inazingatia kuimarisha, kwani umoja ni nguvu. Steve Shitera, Runinga Citizen, ukumbi.